Kesha Keshi. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kwanza kabisa kuwashukuru wananchi kwa mapokezi mazuri mliotupa. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Ninaamini kwamba mmeamua kuacha shughuli zenu lakini kuja kumsikiliza mgeni ana ujumbe gani. Mgeni wetu ana mambo mazuri sana, atayasema mwenyewe, sitaki niyaseme. Kwa hiyo ninaamini atakayoyasema mtayafanyia kazi. Basi nianze kwa kujitambulisha mimi mwenyewe. Kwa jina naitwa Isaac Ole Kaleya.